Lucas East PK Salasia aache kuleta siasa kwa masomo ya Mumias East. Akienda kwa matanga asitishie walimu. Maneno ya masomo ni maneno ya wazazi, wanafunzi na walimu. Wakiwemo pamoja hata yeye akiwa ndani. Gisha jamani kirega kwe yumiria mwono wakakamega shukurini wa skodari wa Isonga Zuzo wa Aciari amwe Gutharikira Arimu munene hamuna Arimu munini wa shukuru oyo Udurora gushirigeru hogeru wa Arimu furori nerua kupet kuigirira na gukaya. Na jamba ambalo tunaambia education office ya hiyo region, education office na teacher service commission, ni kwamba Monday walimu wa Isongo sisi tutaenda pale kwa gate. Hakuna mwalimu ataenda kwa hiyo shule mpaka wale wazazi ambao waliingia kwa shule wakachukua mwalimu, wakafanya hiyo vituko yote, wawa arrested. Paka tukue sure walimu wetu wako safe, ndio mwalimu tutaruhusu walimu wetu waendelee kwenda kwa shule. Kama wazazi hawataki mwalimu mkuu, hawataki mwalimu wa DOS, nena wataki walimu wote. Reu roho gerorone rokaete ni Gutharikira eno na goikia mukana kure maafitha au gitiri akakamega na kuga Aciari aya maga goikio gono na kuero makinya maroro make wazo ni maga tafanya mirorogano shukurine oyo na Gutharikira mihango ya mazomo. Na tunaambia teacher service commission, kama watatoa mwalimu mkuu kwa hiyo shule, watoe walimu wote. Wazazi kama wataki walimu kwa shule, watoe walimu wote. Wazazi wakuja na walimu wao, wako na walimu wao ambao wanaweza funza watoto wao vile wanataka. Watoe mwalimu mmoja na wanatoa walimu wote. Matogoretioni mwikaririgete Johnson wabuti aruga mereri aya age zomo ni makomizeti ya Gutharikira eno na goikia mukana kure TSC harego zamia Arimu aya na gotigira kihone kionika. PK aenda auliza viongozi wa hiyo region, afanye kazi pamoja very closely na education office na all other stakeholders, akae nao ajue vile masomo inapangwa. Mumias East ni region ambayo imefanyanga vizuri sana kwa masomo. Geri Fotera Mudhingi TV ni egeto wa Arimu wa Kimani.